kuhamasisha serikali kupitia kwa mfuko wao wa kusaidia walioathirika na maradhi haya yaliyoingia, kwa upande wa wafadhili waliovunjikiwa biashara zao, waliopoteza mali zao, waliopoteza watu wao, waliotatizika kimaisha huko mashinani, ile ruzuku ya kwamba watu waangaliwe maeneo ya Lamu, ruzuku kama hii haijafika. Ile special fund kuwasaidia wale ambao wameathirika kinamna hii ama namna nyingine, pesa kama zile hazijatufikia sisi watu wa Lamu hata kidogo. Wavuvi wamekaa mabanda mabarazani, hawana kazi ya kufanza. Matua guide ambao kazi yao ni utalii wamekuwa stranded, hawana mambo ya kufanya. Waliokifanya huduma za mahoteli wamekuwa stranded, hakuna kitu wanafanya. Watu wamekuwa wamekaa hawajui waende wapi, warudi wapi. Na sisi watu naishi katika visiwa, wenye kutukumbuka sisi ni viongozi wetu wa county pamoja na wa kitaifa. Tunamwomba rais wetu Uhuru Kenyatta na wenzake watufikirie sana sisi watu wa Lamu. Hali si mzuri kabisa.